Salimia ya jirani yako mwenye umekaa karibu naye, sijui umezoea gani, unaweza kota ama unaweza kugotea umsalimie. Wengine wakikuangalia tu smile peke yake unapona. Kama unajua Mungu amekujalia hiyo smile, hebu patie jirani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Amen. Na smile zingine watu wanapapa wana kipaji ya hospitali. Unajua kule hospitali uko kwa kushangilia Kenya kama hospitali mali watu wamelazwa. Amen. Kuna watu wanahitaji mapepo ikemewe. Wanahitaji tu waone smile wapone, wasimame watoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu mchana mwema ambao Mungu pia ametujalia. Poleni sana juu tumekuwa na mambo ya ushauri mpaka hata masaa yalikuwa yameenda, sikuwa nakumbuka mimi ndio nafaa kuwa hapa, lakini Mungu ana wakati wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aha. Wangapi tulianza na wao? Tulianza lini by the way? Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday. Leo ni Thursday. Kuna mtu anafili ako na ushuhuda wenye anaweza sema kitu Mungu amekufanyia kwa hizo siku nne? Sijui ni nne ama ni tano. Leo ndio ya nne. Kuna kitu unafili Mungu amefanya kwa life yako mahali huko? Sisemi ukuje kutoa ushuhuda, lakini kwa mkono kama Mungu amekufanyia kitu. Hallelujah. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu mahali tumefika. Kwanza kama jana, wangapi walikuwa hapa jana? Hallelujah. Jana tuliona Yesu akitembea mwenyewe. Amen. Jana kila mtu hapa anajua Mungu amekutana na yeye. Praise God. Tumsifu Yesu Kristo. Na sio kama peke yake hata leo. Amen. Amen. Hata leo bado Mungu anakutana na sisi. Praise Jesus. Sasa kwa sababu najua hii somo linafundisha masaa ya mchana. Uko na saa? Saa ngapi? Ninashukuru Mungu juu vile umeangalia, wengi wameangalia simu. Sasa angalia simu yako kama imezimika. Angalia simu yako isilie tukiwa hapa kwa maombi. Praise Jesus. Hey, weka silent kama ile mudi yenye itakusumbua. Amen. Hey, so nilikuwa nasema hivyo kwa sababu si mnakumbuka ile moto niliwaambia yangu kuhusu usingizi. Unajua? Kama msahau. Amen. Hey, ukiona kwa benchi yenu mtu anasinzia unafanya aje? Hey, hiyo benchi inasimama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina imani ya kwamba ile somo tunaenda kusoma leo hautasinzia kwa jina la Yesu. Hapa na I'm very convinced. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengi ambao tumezoea kuimba, na kama wewe si Mkatoliki najua inaweza kukusumbua, lakini juu ni kama ni chorus, sio si ngumu. Hata jana tuliimba hii jana ama ni juzi. Ninaambi mama wa kanisa Bikira Maria. Ninaambi mama wa kanisa Bikira Maria. Alimkanyaga shetani mama, akanyaga uwezo wote. Bikira Maria. Alimkanyaga mama, akanyaga uwezo wote.
ndio ile siku. Amen. Amen. Ambao mama yetu Bikira Maria anakanyaga kichwa cha shetani. Amen. Haleluya. Amen. Leo ndio ile siku. Haleluya. Amen. Leo ndio utajua nguvu ya mama. The power of Mother Mary. Haleluya. Amen. Na mwalika hapa tunapofundisha ujumbe wako mama, kuja uhubirie watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi sana pamoja na sisi wa Katoliki huwa tuko na ufahamu mchache ama mdogo wa kuhusu Mama Bikira Maria. Amen. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo uko hapa. Amen. Nakwambia hakuna siku utaulizwa swali ya mara mengi ushindwe kujibu leo. Amen. In Jesus name. Hallelujah. Hakuna mahali nitafundisha hii topic watu wakabaki na maswali. Amen. Amen. Praise Jesus. Amen. So leo tunazungumza kuhusu Mama Maria, Bikira Maria, mama wa Mungu. Mother Mary, Mother of God. Amen. Amen. Kama vile nimesema watu wachache wengi sana, watu wengi sana wanaufahamu kuhusu Mama Bikira Maria. Na kwa sababu hiyo watu wengi sana pamoja na madhehebu zingine na Wakristo wengine ambao hawajui vizuri kuhusu Mama Bikira Maria, wengine hata wamemuita majina ya uchungu sana. Amen. Amen. Watu wengi sana pamoja na Wakatoliki wenzangu ambao huwa tunasali rosari, tumehubiriwa tukadanganywa mpaka tukazipasua pasua rosari. Amen. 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 Watu wengi sana wamekutana na wahubiri wa uongo wakakuambia rosari ni hirizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Siku ya leo tutajua rosari ni nini, Bikira Maria ni nani na kazi yake ni gani. Hallelujah. Nipe Yesu makofi mazuri. Naomba Mungu sana hata wewe ambaye sio Mkatoliki, naomba sana ujue kwamba haya mahubiri ya Bikira Maria hata wewe unaweza kuwa ulipata mafundisho kinyume na vile inafaa, lakini naomba Mungu akupatie neema ya kusikiliza tu, halafu wewe mwenyewe, wacha mahubiri yale unahubiriwa, wewe mwenyewe ufanye uamuzi kuhusu Bikira Maria. Amen. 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 Praise Jesus. Amen. Msifu Yesu Kristo. Amen. Hili ni fundisho huwa tunafundisha hata tukiitwa kwa crusade za PCA, hata tukienda kwa SK, hata tukienda kwa makanisa zingine. Ni fundisho ambalo watu wanafaa kujua uhusiano wao na mama wa Mungu. Amen. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Sasa kwa sababu hii somo inakuwa serious, angalia usianze kukua hiyo brother skip. Amen. Eh, macho usijaribu kukua ndogo, usianze kusinzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa karasi yangu wanaruhusu watu kusimama. Ukisikia usingizi imekuzidia, simama tu na kalamu yako, endelea kuandika. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusema tu ule ukweli ni kwamba Bikira Maria anastahili kupewa heshima zote. Amen. Praise Jesus. Mama Bikira Maria ambaye alituzalia mkombozi anastahili kupewa heshima zote. Amen. Amen. Praise Jesus. Amen. Haiwezekani kwamba kuna wengine nilipata mahali sio within Nairobi, lakini labda imeshafika. Nikakuta wengine wanasema ati kazi ya Bikira Maria ilikuwa tu kuzaa Yesu na hiyo ikaishia hapo. So hata saa hii kuna mwitaka bahasha. Hata wanakuuliza ukipewa bahasha ni nini una umuhimu nayo, ni barua ama ndio bahasha ya juu? Ni nini unachukua hapo ndani? Amen. Wengine wanasema ah, ukishafungua bahasha hiyo ya juu unatupa, unabaki na ule ujumbe uko ndani, sio? So watu wengi sana hata wamebadilika hiyo jina, sio? Wengine wanamuita hata sijui majina gani. Siku ya leo Bikira Maria na kuomba mama wa Mungu ushuke St. Teresa leo. Mother Mary, I pray all your glory to come down today.
name. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana vile nimesema ukakuta watu wanafika level kwa sababu haujui, unadanganywa na unaambiwa mambo na unayafuata. Na mimi nikuulize tu swali nzuri. Ikiwa unampenda mtoto, si wazazi mpo? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ni mzazi. Amen. Mzazi anaweza penda mtoto alafu adharau mzazi wa huyo mtoto. Amen. Wewe unaweza sikia aje kama mzazi? Yaani watu wanaheshimu mtoto wako kuliko wewe. Hello. Praise Jesus. Kumbuka kitabu nani anasoma leo jamani? My brother, I know you have the amplification voice. Ama uchukue microphone. Hebu fungua kitabu cha First John. First John chapter 4, anzia verse 1. Tunataka tujue kabla tujaendelea. Mama Bikira Maria ambaye alituzalia Yesu, sisi tunafaa aje kumuelewa na kujua nafasi yake katika ukombozi ni gani? Barua ya Yohane wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma. Aha. Wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu. Msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu. Sio kila mtu atakuelezea mambo ya Bikira Maria. Sio kila mtu atakuhubiria. Sio kila mtu atakufanyia deliverance ako na roho wa Mungu. Yohane anatuhimiza sana. Wapenzi wangu, msiamini kila mtu yeyote asemaye ako na roho. Amen. Aha. Mbali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la. Bali chunguzeni kwanza. Hata huyo mwenye alikuhubiria akakwambia rosari ni rizi, akakwambia Bikira Maria hana mamlaka, akakwambia sijui nini, chunguza kwanza kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Hii ndiyo njia ya kujua kama mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Aha, sikiliza, hiyo ndiyo njia. Ati rudia tena vizuri. Mstari wa pili. Mstari wa pili. Hii ndiyo njia ya kujua kama kila Hii ndiyo njia ya kujua kama mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Hii ndiyo njia ya kujua kama huyu mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Kila anayekiri kwamba Kristo alikuja akawa binadamu. Kila anayekiri kwamba Kristo alikuja akawa mwanadamu, huyo ana roho wa Mungu. Huyo ana roho wa Mungu. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila mtu anayekiri kwamba Yesu alikuja, Kristo alishuka akawa mwanadamu, huyo mtu ana roho wa Mungu. Na mimi nataka kuwauliza, Kristo alitoa mwanadamu wake wapi? Mama Maria. Omo akimeanza. Hello. Hello. Kristo alitoa ubinadamu wake wapi? Mama Maria. Bikira Maria. Kristo alitoa uwanadamu wake. Yesu alitoa mwili wake kutoka wapi? Kwa mama Bikira Maria. Tunajua vizuri kwamba malaika alimwambia Bikira Maria, roho wa Mungu atakuchaza nawe utapokea mimba. Amen. So mama Maria ndiye alimpatia Yesu nyama. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mama yangu anaitwa Josephine. Hapa kuna majosi. My mom anaitwa Josephine. So
Wachana na sura, sura usiangalia zaidi. Nimesema hivi watu wameanza kuangalia kama nimefanana na mama. Na maanisha hivi. Wakati wote mtoto wako kwa tumbo ya mama, mama ndiye hugawia mtoto mwili. Amen. Kama ulisoma biology nyingine unifundishe leo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu hapa ni mama ndiye alikugawia the material, the flesh that you have. Amen. Ndio maana Yohana anasema yeyote anayemkiri kwamba Kristo alikuja akawa mwanadamu. So, kabla ukiri kwamba Kristo alikuwa mwanadamu, lazima ujue alitoa wanadamu wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Hili somo nakwambia leo utaelewa leo. Amen. Praise Jesus. Kristo kwa kuingia kwa tumbo ya mama yetu Bikira Maria, ni nguvu ya Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu aliingia na akakuwa kiumbe hai, akapata mwili kupitia kwa Bikira Maria. Amen. Hata ukisoma kwa kitabu cha Hebrews chapter 10, usome kuanzia verse 5, utaona Yesu akisema ulinitengenezea mwili. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Ulinitengenezea mwili kwa sababu sadaka za kuteketeza haukupendezwa nazo. Ukanitengenezea mwili, hata si kutengeneza, ukanitayarishia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. So jambo la kwanza, kama tunataka kumheshimu Yesu Kristo, lazima pia tuheshimu mahali alitoa mwili wake. So that tunaweza sema kwamba Kristo alikuja akawa mwanadamu. Wakristo wa Katoliki wengi hata si, hata leo mfadha wetu atakuja, Father Geoffrey atakuwa hapa. Wakati tutakuwa kwa adoration, utamsikia tu akisema vizuri ya kwamba Jesus, you are here present as true man and true God. Utasikia hiyo statement, sikiliza leo. Amen. We worship you, Jesus, as true man and true God. So, lazima Kristo alikuja akafanyika mwanadamu ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Amen. Ili mbili Kristo akuwe na damu. Hello. Are we together? Yes. Ili mbili Yesu, hata kama ni Mungu aliingia kwa Bikira Maria, ili mbili Yesu akuwe na mwili wenye uko na damu ili aweze kutukomboa sisi kwa kumwaga damu. Amen. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Otherwise, kama Kristo angemwaga damu, basi mpaka leo tungekuwa tumefungwa na zile damu za madhabahu ambao mpaka leo zimemwagika. Tumsifu Yesu Kristo. So wakati tunamheshimu Yesu Kristo, lazima pia tutafakari alitoa wapi hii damu na alitoa wapi mwili ili akafanyika mwanadamu. Ndio maana Yohana anasema yeyote anayemkiri Kristo kwamba alikuja akawa mwanadamu, huyo anaye roho wa Mungu. Amen. Najua hapo imeni kidogo, lakini hata sitashtuka, nilikuwa expect kwa kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bikira Maria mama wa Mungu alikuwa kwa mpango wa Mungu tangu mwanzo wa ulimwengu. Tangu Genesis, wakati Adam na Eve waliasi, wakatenda dhambi. Wakati Mungu alikuwa amemuumba Adam na Eve waishi maisha mazuri, wakati waliasi tu, Bikira Maria akaingia kwa plani ya kurudisha watu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Tuko pamoja kweli? Amen. Kusoma kitabu cha Genesis, Mwanzo.
Genesis chapter 3 verse 15. Hii ni baada ya uasi tu umetendeka. Nyoka amemdanganya Adam na Eve wakakula lile tunda. Mungu akatamka laana. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 3 verse 15. Kama uko hapo bro tusome. Tasoma. Amen. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kati ya uzao wake na uzao wako na uzao wake. Kati ya uzao wako nyoka na uzao wake huyo mwanamke. Amen. Mungu akamwambia nitaweka uadui kati ya uzao wako wewe nyoka na uzao wa huyu mwanamke kwa sababu umemdanganya akakula tunda. Amen. Yeye atakiponda kichwa chako. Yeye atakiponda kichwa chako. Nawe utamuma kisigino chake. Nawe utamuma kisigino chake. Amen. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Adam na Eve waliasi, Mungu aliingia kwa program ya kurudisha hawa watu wake tena kwake kwa shamba la Edeni kwa maisha ya furaha kwa utukufu wake kwa sababu already wamedanganywa na wameasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mzifu Yesu Kristu. Hallelujah. So already Mungu akaweka ahadi kwamba mimi Mungu nitahakikisha kwamba uzao wa huyu mwanamke na uzao wa huyu nyoka watakuwa maadui. Na huyu uzao wa huyu mwanamke utakiponda kichwa chako wewe nyoka na uzao wako na wewe nyoka utauma kisigino cha uzao huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristu. Amen. Najua saa zingine huwa tunapata arguments zingine zenye unashindwa kwamba na sahihi ni sisi tu wa Katoliki wakati tunajaribiwa kama tunajua msingi wa imani yetu tunapojaribiwa kidogo tu tunaanza kuona ni kweli na by the way mtu akwambia ninyi huwa mnaabudu Maria so hata wewe uko sure ni kwa tunaabudu hata wewe ndani yako unajiuliza tu maswali mwenyewe huwa tunaabudu ama na sasa huyo tu anakushtua na akona confidence anakwambia si huwa unaomba kila saa unatamka Maria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa jina la Yesu nataka tuelewe leo. Amen. Hakuna mahali Mkristo Mkatoliki alishaabudu Bikira Maria. Amen. We have never worshipped Mother Mary. We only respect and honor her. Praise Jesus. Eh, wale wenzetu ambao tunashukuru Mungu mmefika kwa hii kikundi ya kikao yetu, tunaomba mfikishie hao marafiki zetu ujumbe, muambie by the way, Wakatoliki hawaabudu Maria. Hey, praise God. Ile kitu tunafanya tunampa heshima kama mama wa mkombozi. Amen. She gave us the person who brought salvation. Amen. Amen. Sasa wacha tikilie dukuduku. Unajua sasa kuna dukuduku inatembea. Angalia bila yako kama anakaa kwa dukuduku. Ni kama kuna wasiwasi na hiyo statement. Haleluya. Sasa sala yetu huwa inaanza vizuri. Salamu Maria. Umejaa neema. Bwana yu nawe. Ikisha hapo. Ati salamu Maria. Mbeja neema, Bwana yunawe. Hapo kuna mahali tumeabudu. Bwana. Haya, fungua kitabu cha Luka, Injili ya Luka, chapter 1. Salamu Maria, umeja neema, Bwana yunawe. Injili ya Luka, chapter 1, nisomee verse 26. Nitasoma. Hata wewe mkatoliki niko sure unaombaga salamu Maria ukifanya kesi kuanzia leo I tell you utakuwa rafiki wa Bikira Maria. Amen. Until the time ends. Because
Mnamo mwezi wa sita. Mnamo mwezi wa sita. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji mtuao Nazareti. Nani alitumwa? Malaika Gabrieli. Mnamo mwezi wa sita. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji mtuao Nazareti huko Galilaya. Malaika Gabrieli. Amen. Sio Martin ametumwa. Ati Biblia inasema nani? Akatumwa na nani? Kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria. Kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria. Huyu ni malaika wa Mungu ametumwa na instruction. Mungu akamwambia nenda kwa msichana mmoja anaitwa Maria. Enda. Amen. Haya, tusikiendelee. Mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia. Malaika wa Mungu akamwendea Maria akamwambia. Salamu wewe uliyeneemeshwa na Mungu. Bwana yuko nawe. Bwana yuko nawe. Maria aliposikia maneno haya ni malaika sana. Tutaendelea kwanza tufike hapo. Malaika akamsalimu bikira Maria. Nataka hiyo salamu. Akamwambia. Salamu ewe uliyeneemeshwa, Bwana nawe. Hiyo ndio the first phrase ya salamu Maria. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umesikia kitu ambacho kanisa iliongezea hapo? Kuna kitu kanisa iliongeza? Sisi tumerudia tu salamu. Amen. Amen. Vizuri tu vile nasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Sasa hapo tumefanya makosa gani hapo maki? Umesikia makosa yote hapo? Praise God. Amen. Sisi tumerudia tu statement ya malaika. God is good all the time. Bwana yu nawe. Alafu hiyo ingine inasema Maria akiwa kuliko wanawake wote. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Soma verse 41 ya hiyo chapter hiyo hiyo tu. Verse 41. Mara tu Elizabeth aliposikia sauti ya Maria. Mara tu Elizabeth aliposikia sauti ya Maria, mtoto mchanga tumboni mwake Elizabeth akaruka. Ka Yohana Mbatizaji kakaruka juu amesikia salamu ya Maria. Amen. Amen. Kakiwa kwa tumbo ya Elizabeth kakaruka. Aha. Naye Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Naye Elizabeth akajazwa na nini? Roho Mtakatifu. Pia kila mtu wengine wananiangalia ni kama mimi ndio Roho Mtakatifu. Bikira Maria Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu. Alafu akasema kwa sauti kubwa. Akasema kwa sauti kubwa. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu akasema kwa sauti kubwa. Aje. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Naye utakaye mzaa amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakaye mzaa amebarikiwa. Amen. Hiyo ndio phrase ya pili ya salamu Maria. Kuna kitu bado tumeongezea? Bana. Kuna mahali tumesema tunakuabudu Maria. Bana. Praise Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, hizo salamu ya malaika imeunganishwa na sauti ya Elizabeth ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Maneno haya hayakutoka tu kwake kama Elizabeth, lakini yalitoka kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umekuwa ukiomba salamu na leo ukigea